Fumontsano tarahina ni a Juliette risiji para okunu wani Harvey plage yawani vamoja na udepite wa bavulana ni bwana African muhi tuna African akuja aje aone wananyahe wa majeune ilio amba wao diwatia urahafu Harvey plage yawani ini association irongulo wani beach de wajitarisha hutia urahafu Harvey plage yawani msiona plage ilio kesili amba de yarahara bavo mananyao u député walbavla nane adunga manana manyahe député Moshid waja ujova hidaya ya watili ya nguvu hazizilio amba de wasfanyao zini hazi zilio amba de hutia urahafu Harvey plage ini isingia Harvey imbawa zile rongolo emergence inti ilawe Harvey nsama Mungu nazidishi ya mashababi wanili amba de wapara fikira la hujotia plage wani urahafu Ewa, au lezi, lazima ningombe sigiara media. Kala, wewe zikifanya media washi, rashid. Fanya media, ngombe ndio ndio media washi. ودلو مونا واني مع شباب سنة مع شباب دوارين كأسانس مازيني زوجي ورحاف سنة وزوري واليوم بعد ولي أربعة بلاجوان أقري بلاجواني سكوزافي عليا كان عليه هاليديو الحمد لله مين ورحاف دوانجيا سنة ونجيا ماجاو نرنلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kweli tungetukufu duniani ini furaha ya tarawih ikayatu deputy wasoldo armadurianan ambapo shoruweni mabukar sunya wakati risalita ini mafal au kuna hii Qur'an ni sakia kama mtu murdin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانفعنا بمددهم وبعلومهم وبأهوالهم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل لنا ممن نريد ونجنا ممن نخاف اللهم صل لنا ممن نريد ونجنا ممن نخاف اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب العالمين أزوتي أغض يدك القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف
فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرب أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. بعد جزء نكربش مسيو الديبوتي كرنجي كلهم. Kwezi ishamashi kaumbane de fitiora hafu harma zitwa zamba za jera lawani. Kwezi wana wangu ikaumbane wangu de Nisa ya Lisembea leo ini furahanku ikaumbane de ralawa rangungazja wamina manyangu honorable depute Murshidi unu manenye kaumbane wasi de wantu kaumbane ritua zinguvu za hunda harmadi jumbala mawakala hawenda rende rasahidie ruonezo zikaumbane de zahusahidia risahidie ruonezo zikaumbane zipoto hao rijue rizikabilishe harmwamba ikaumbane de utashiwa namba utashiwa de unu mfalme watu azali arungu wombane emergency à l'horizon 2030. Emergency nini tinzozi mana horenda wa projet da ikaumbane wasirizitwali rizivote nazo process ikaumbane zozivingi mali mengi zijosaidia nsini basawe mupare hazi mfanye wanyu mashababi hazi timpake kemba vale lazimu ke hazi zinmwazandi savani ini mengoni mwa hazi ikaombane yo ina faida nyingi wasira wabole kashindu ufanya zinmwazifanya vani leo ibahatini muipara de wanyu mana hale munjua wa muhangu ikaomba mwanangu woke nsimarekani waono juhudi zini waono na uzuru no wotiavani wanambia mabangu wangali wanatale wasaide wave bambulini ivode na jatanganyisa na langu ikaomba ne haivo ikaomba mtahili ya Malaysia ukamba Malaysia wende sambeli ya yojo basa uwe ikaomba ne umuji nami isimia mwezi mgusikeba ne msizie devovani mujomba jerala tulile katafu yo risuwana na mawade ikaomba ne biyani watu wana yo ya COVID-19 mwezi mwape na mabayani mana maba ya maradiani ya menye ntongo nyingi ikaomba ne zozregea nyuma
hazizo wangudia mashababi zinzanyu kurengeleza hulingasa zinzanyu zatu vani de hujomtiani ikuraji mbana mfanya leo vani tikatshuku harmai konkasori liya warabu hule habari kaomba nerikar sezisi wanazora kwa asamble amba washushi mashini zao wasibua liboe lamroni nentogo yo hatwari kabisa wahan maurdo domoni libwele libulwa mroni halle basi huka mazamba kiasi ya kilometre zo bahari zingia menye mazamba yo yonsi pia vavua mileotre membi tishukuho silohara yamba tisaha atoka wonsi atoa iruhusa mba mashinizo zibwebwe vavo iruhusa yo kaisi halali hanguju watuze mashini zao wazitoe harma mro vavo rukubalia na bane mashini zao silawa wajao wasinambia ukamba ne wana 70 person lazima enda shomaji halvani wanyu na eka muna watu 100 vavo vingila minimba wasimenye bahari mutokubali mtu lamini au kamtokubali kamtokubali mwatia lamini watu lamini baje bale watu wazo bakiombane kawasipara azwafanya maana hiyo hatwari inwaifanya wini lamini ni waiti yao vavwa mneti harawa jaombane kavutu lamini mroni naikavwa mera naikavwa mtu wa siasa naikavwa mtu atoka wosimba de atoe amriyo hangu huni amriyo teto wanangu ya amriyo mahiwana musikubali nani kulaka tunsovira ona na hii angalia zosomba neni zandisa usiminyi hendogo harma mujuni leo tusikia diskuru belo sukihoka mbaneti javani mbaneti jomtamaniani ezana zomzona vavo na livaulo mwalpinda vavo mujue mbane manashona mwira alkole aitia ngonzu zuri teyakili ya he yoshindo sikendo goleke mbanede ufundu wa he amsomesa uyobali vavo leo unu mwanro na miti jivua na wanyu mana mrege inisiatifu njema inisiatifu ikombane yani urahafu yo lengoni mazitongo za handra baisha kamsangi hazmaski be wadeonu tasimambieni baneka osi wadonuru wana wanaovani wadonu baisha kamsangi hazmaski na muose mihono na mfanye distanciation be unu mtuka uono mba wavanu kadhansirengape onere na utuse unu wade mbane utujua husike undu wasikize na mnyawe yani bavu umujua mziba usijosika vavu nafanya jitihadi baisha ritawa imoja hiyo beza salia narikira ifanya maurdo rahafu unuhalini maurdo hana zurungo mbane utisika diskuru lelo usikia ujom tamaniani yani matamanio na furaha di mantiayo mana li picha linika omba di mantia vani lini wamilera naka mwana mtsaja u sika haruma dho mana za skutu rakorumi ya mapicha odien halini direnda tarapara vani na minsamini mba wanyu msuenda tamupare vani mudunge mtsakaro mwemonu wahusaidie nsi yanyu wahusaidie mujuanyu wahusaidie na maisha yanyu isifikiri baza horogwatiro izirongwa vanzonsi pia kavwa isikombane dinasilala mtombamani yangu murshidi ajue ansaidie mana tive mpumu kabisa waya sijua mba tive mpumu asijua mba tive mpumu nsimba mikroeni ansaidie za salia na humwambiani bane Ulla rahenda tatishavani ursoonana jenone ntongo nsuri kombane de munsahidi yauzo na zozi kombane de munsifanyao ronana hafraha rijimizana mtena tamaniana au veza ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Kwezi monsieur le député kwezi wajade komane do represento abana fundi watu kwezi mashababi kwa wanyude mwasika isi hariyazi mbio na tatarifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa misina mpango nyingi mansiyo zinge zavani bede humijizani tundane wasira madhamana haresini ra mingon mama akala 24 ikaudi wa represente we daula ya Komori
na wasi risifanya hazi moja maana wakala wa Komori wayo fanya hazi na wanyawe babo miongoni mwao shahidi njombani wodo mjizana mbane kwa ya babo ukaya leo deputy watu Monsieur Muhyiddin Afetani mtu wa khairi kombane asifanye jitihadi ya kufanya zihazi umoja na nyawe ile hasosiatu shinder fanye zipongo za stahakir koensini hareta mbukamgwa venze kwa bodo mpereshani ambane mfanya mtungua fete wanyukama na murveleshe mtu ikombane mtu mstaarabu msulihivu mtu ndungana na nyawe mtu mfanya hazi kombane hazi halio srabola yo nekes koma minuit ka 1h du matin de kutojo anda baba paramba fetan kasi boto paramba neko param kumo jawabo baboda fetan neko so param ko angina na angina o tojo hasibu ombe ho de jambien bane ka klawa hera hazini so paramba watu deputy wa kwani habo malekasi aboyo shukrani bab mana ngopara nyumba no mwono lemevu na wahullo alhamdulillah urna jitihadi de wa ina shawar kazana ro jitihadi tena zaidi wabo rsamina mbane nengon mwezi ndibabu solo hujara masiwa gwato mdingenna jaw ndibabu na jaw mana ari mkasi amani mba na eka shikama leka asiba wakati kama na vingine mambo inshallah wabo rwambia ni vitu de tulizana mbane zihazira zili sawasa na alhamdulillah halo razilisa zindisa ongena josura mana rafanya hazili bavu ulawa imezmiraru nivani na waena jau atiafu jengi mana harei komisionatu nezazira kufanya ritualia bangi za hongo za hema shababi wa fonction publique kaombani wakana tambu au wana tambu topara halini na sereziti kiria ilombaneza nziani bazo skuzima tupara decision zao Jergalena wengine kwa maneno watoka wao washinde wa parnaja au libanza au wafare kedeshe kalam rafanya haza pare hakia inshallah nazo pia demana mwambia namba nani ushahidini jo mtekeleza novani ndo kama no deputy watu afretani kareza hazo pia zo wa commission de finance de kazi ya commission de loi tu wana havana wa kazi ya commission affaires étrangères wa havao wa kazi ya commission ya loi ya ngina mbane vale ni Espagne hazito koyonsi ya production wa havao wakasina tuta dossier to komane Espagne shahari komorini mbane to kama wanika si representement wa matia he mumbele hamato na kula kubalimato Espagne hazimo de hala stahaki wabo hama kalma derzia babo yerma mbasara mmoja Espagne hazi shirika na asiri tuna zimbio ho mmoja na nyawe pia komane selo na fete revingez rahema inshallah na ni murte de murte hal murte to faraba inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Badati hata gugua falju ala gwekala mondike bas be mvombenza sinalo yani kilima totambe aje tarango atakalima be irongolwa babo nsisha didishia tu mano komtiti tisi invente antisi tunga ben silenga de kauli na makauli omananya unasome Qur'an ban ngole Qur'an la ko sabal tanto ngomoja be harma filosofi jumla akwenye sababa na mwana amaleo wasi mababa usenda wanyu de mjao kama tota halo tetadiri namba baba kiembele nde hao mwenyewe kwa mwanamtali babo itafasiri ya babo nsinika saisi kwa na emaski pale mwelewe wanyu de insa madepite wenu wa vangu wanyu de lazima leo mje msike stongozini mwende nazo bani rimbani na msike mwendele jarada yo pia mleba wa sirviri de leo bana sisa min bari watu shiruke san kabila para insan kasiruli tuuza mara watu nyengi someli par contre wanyu de lazima mfanye ugarde na babo bomfanyo hazizimu amwenda pole pole msimane na mtu mshindane na mtu bendo goitwao de anagafa urohafu ivo ne adabu zini basi menye kakutushida wafanya usireneni usimenye babo mkena magarde harime bahari ntena ya ukambane fisike huwa tuti le rolomande huwa yashi
Tile na watu mwa prepare avane watusha rapidement wafanye sauvetage. C'est-à-dire wamana mta wamna utule arano. Angamia ule rapidement pour watu spécial washite wa récupérer. Ça c'est très important. Maintenant mwambie yo bahari c'est vrai yo ina richesse nyingi bena na jamii. Wami civili pa vitamata umbane a emettre na mwa sababu bonjo hijiri kamwe. Asara. Tuona kamwe tutamwile baba. Baba lazima nizikasa. Wababa nyuma dhamana wasi warongwa ngobe sio mamwire kwa kamwe mwire ravan leo wasteru akilio ifinance mtonda mwa ifutue be finance kutozo ina tumwa Roma na nguru veshuka da yoka ise existe dunia quand mlio bana na mstahe wastora kwa udam prepare zitaniza projet moi par exemple bani mlio bana na projet sinde mwire na mwita mwi prepare ke kamwe mkobani yeye mzee député watian kamwe lutari kanetu mkoba ani yorwa projet c'est-à-dire ba msifikira mbale vani digini tarire ti halini ritsaira massage ya matai nyani sirendeni isi zier tofanya namna teka mbale ike progressif mwelo itafasiri yani namfanye zi projet mkenazo mikobani ske tayari ndomo tashwan tukale tu anyoni mbamba bemtu fanya kambani tina ne projet ti yandangu c'est-à-dire mujisaidia na wasimama maneno tukafasi haukamba sana kamlaguzi de alo mane pour terminer si je veux moi bien para terminer mais vale ma porqué frasileron la mane l'enfant est le père de l'homme l'enfant est le père de l'homme yani jusque là wali mukato amane l'homme est le père du quoi de l'enfant yani tafasiri ile de Qur'ani le bambeso dunia lini na leo lini la nous lini la nous na liri sikemioni na babo vraiment si jouabe j'allais vraiment beaucoup regretter j'étais capara na avant bien que tukana hazi ngi betro man sizu ane germo occasion parce que ça c'est la vie indi ya maisha tongo njema yani de arenda et plus tu respires bien plus tu vis bien donc quand tu compares environnement tout c'est un environnement dégueulasse. Voilà, ce qui n'a pas l'air, si vous retenez un gouvernement sur les députés, bravo, vraiment, si je vois ça, il faut. La valeur du camp, je m'entends au Goual, au Maroc. Bravo, Marabanyangi, Simbo Chilen Maraba, on est capable de bailler Chinamna. La vie est un éternel recommencement. Dunia Kalisco Maléo, B, Namregen Togen, Nahure, Nahumabianu, Wasio Wamiso, Wederen, Namrego Vambam Tie Makioni. Mon kazi njuzuri we katona kauzuri neyo dini neyo malambeti yo to potable espagnol alors non tu potable ça c'est la propriété une dina anavafa dini c'est la propriété ou propriété c'est hein voilà propriété bravo ama kalme de video na poshuya marhaba tebe na poshuya marhaba madamana wassalamu alaykum Omar Ganda Zrongo Arjom Paka Balchani Ziwo Tanzania zikaombane unu umana ngukaombane yaishuwa Marekani na mhangu pamoja na wami na jitihadi ya madepite de la vendeza na zini jejerim kama nyezovani muzirenge uka mwambie ukamba me nyumba yoka iunga siku moja be nyumba yuwa harma msingi kulalo na boy kulalo na mtanga mtaya kulalo na shuma ashotanga isababo tarihiza nyumba kandi bovu isimia Mungu nyumba ni bandandi sabani orsoenda ta riba niri rijibu nayo avuza mzigo vavo na mtakababiza na zini bo wana zini zote za mwanzo la za mwisho. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الجزء يسيوتجا يسيوتجا منادي رسولنا اليوم ننكري ينسيامبا bale urchawa we ngajjawa ho karchugo ni jarta nabe yamba kwardala la kutsurdala na sirsensia Mungu kama karisijute ukayatu uvote mana tidi wantu mube dwasima shababi rakai mararongo mana depute wawe wala karisa mtongi
bavo misla gohal zina le association la Iwani Beach jiviwa kabisa rimremercieni wala tidi wawe bina manyatu député moja ruono mbana tungozini kwelu zini sorfai na zika na zobezwa bezini tongo lo mana ka sorfai bavo unu mandro murdal warungwa unu mandro mana raha karao na tungozini odu anda ranyisa na wawe do akambali na wasi bavo wanu walo karibu ne kawaranyisa zini wala mbali do wajua lazima njura nyisa tungozini bavo yo na tungoshila na tuvenza mreme ya député Sama Kiboko situ hautani shadikio kama na monsieur le député Ravani Alzinala Tulim revenderi lirira tena ukwa moja mana ukwa moja huo yote mfungo tuyala kumbindilibe yonfungo kama na wasira kwa moja wala risimia Mungu rikama tasukuka kilemewe ne plage mana kula reja van rakona haya remongi ya mlongo jvale opara modaga kushu taungia ya ohun bavoja ruonwa mana risima wasima jeune je rengelete plagiatu jouer remongi ya van au jouer vomongi ya mtu afanana wawe anget il ajoe plagi wala kaspare mbo wamra wala kaspare uvunro wala itsoko yon simia Mungu amari simia Mungu kasilemewe wanatongo monsieur le député ambara tuvenzari partage na wao murdali warungwa makula waenda tawija utoka na watu wavora wanatongo nyingi yuvana ambara tuvenzari partage na wao murdali monsieur le maire rungwa murdali monsieur le maire rungwa amba voa projet wavora na projet van karatu jwara balza minu mama projet zo karatu jwara balza mbavale vulichwa mata mana lazima na mwe projet yo jorjua mbabasi ne karti avala makafsila twa mata basi ya surula twa hafi bavoto para vatani su ala lornalo na sirtsar evite ya mata yale ya twa vale mane la twa vale kula skur tsorike hazin halukame rajere ramase kula mara mordal warambia na tena rikia mafikira warambia marunze tarlawe na huli yorcho ifanya rikana mafikira natu berongwa marisita shawir rabuzi tsari jugal projet numero 1 tsari juamba est-ce que ne kajerti ya mamata karta tsovali havi au tungondrinde tsifanyao tar ya parana shawiri ya relatso vankonde babo mwe projet ya vili ratovenza manar mwe association ni lovani wasikarisi sasa watu ambao wa universite watu ambao wasifanye baki pia sharava bavora tuvenza rikenti fikiri vantar parantongo tkawa mana zoto tsongesa yani plagini njurungulo haunai bavozo minum ama tongozo monsieur le député ratumia urtilie nguvu ruwane na uzu mana tidiwati tiditsoshindo rambie mvura tiga au mvura bange amba usuvure tu bange la uluva velo bavo ratovenza ursaidie hauka mana karisaha armo plage ya twini bovura tamtuta tiga ratovenza arkavani harifu njema zinazo mtu aowe mtu apare harifu njema mtu alanazo vani karatovenza tongo mordeso vani bavuzo parmi tongo razona bazo itsormenye plagiatu bozo zu bavo karvente ruambiezo va voyina vous monsieur le député la sioka mwenye wao karvente rifanyema rifanyema sima watu wavo jouer rifanywa na bengalo jouer un jour comme Gavende wamvinga madame le député Njavani jompare moi voir Kensi mvumulie li joua mpare na moi machine avoyo parmi as projet lonazo haumaliza karisera mule nana joua mba owe mtu omtafere wabo unafanyeza pombo jamanya ukatwao babo wasiri boshela maraba halisina la pia Iwani Beach boshela maraba ruono amba kwelu kwardala wala kusurdala insha Allah. Assalamu alaikum. vavo zintobo zingi zirongolisha yabaki de hubal tembevani na humchibunu kamba zitongozo mazurongwa vavo voa loi de santé ikaomba yori vote
loi de santé hiyo isenyesa pia isibaliza pia zitongozo na madaima atahabavo yo yahenda taingia nziani mtopara ya majawabu ya ntongo yo amba kutojua wavurasiga bavunwa hani kutojua warema miziki nongo juhaho na amita bavuni kutojua tamataha zo pia zito harma loi de santé ersime mwezi mgumba vani tahupara umwiso omaha iluwa yo tongia nziani na yahingia nziani iyo nafuu ya turonsi pia atabani ritoe Fatiha suratul Fatiha. Malak Mwenyezi Mungu wawe mwenye kuona, wawe mwenye kukia, wawe mwenye ushinzi usirona ya maksada yatu nyingi de urahafu de urahafu kwa maana dosose ya isihayat babu hazijo urtaka bejezwa zatu urde matona urteze hususan na kusuda na maaduni na wafi kwa mbali wao haujuzini egali zero waje warpare waone mbani ini pia ya ini de ito tengesa ya maradhi mengi ya dunia dunia ya tete kabasi Tunggu untuk beberapa orang pun sejauh kita Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.